Kati ya maarifa na upendo, utachagua kipi? Na kwa nini utachagua kile ambacho umezani kwamba utakichagua? Nakukaribisha kwenye safari hii ya kujifunza Biblia kupitia kitabu ama barua ya Paulo ya kwanza kwenye kanisa la Korintho. Na leo tumefikia somo la 5 ambalo linazungumzia kuhusu yote kwa utukufu wa Mungu. Sasa leo kuna changamoto fulani. Tuko kwenye sura ya 8. Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 8 na somo hili linazungumzia kuhusu maarifa dhidi ya upendo. Nitakusihi kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 13. Baadaye njoo tubarikiwe pamoja. Hapa Paulo anatoa mfano, ama sio tu mfano, anazungumzia watu waliokuwa niseme na mabishano. Kanisa kulikuwa kumekuwa mabishano kati ya wale ambao walikuwa wanakula nyama ambayo ilikuwa imewekwa kama sadaka kwa ajili ya sanamu, na wengine walikuwa wakikataa. Kitu muhimu hapa sio hiyo nyama. Kitu muhimu ambacho Paulo anakionyesha hapa c'est le manque d'amour envers l'autrui, ukosefu wa upendo dhidi ya wengine. Hapa Paulo anaonyesha kwamba kanisa lilikuwa limegawanyika kwa makundi mawili. Kuna kuwa kundi ambayo aliita kundi ya wenye nguvu na kundi ya wanyonge. Wenye nguvu sio kwamba ni kwa sababu ya umaarufu ama kwa sababu ya pesa waliokuwa nayo, badala yake ni kwa sababu ya uelewa wao ama ya maarifa waliokuwa nayo. Na wanyonge sio kwa sababu ya umaskini, hapana, kwa sababu sasa ya degree yao ya uelewa ulikuwa uko chini kabisa. Kwenye Wakorintho wa kwanza 8:4 hadi 7 tunaona kwamba wenye nguvu ni watu ambao walikuwa wameelewa kwamba sanamu si kitu kwao, na kwa maana kuna Mungu mmoja tu wa kweli. Wao walijua na kuamini kwamba wako uhuru kula nyama zile ambazo hata zilikuwa zimetolewa sadaka kwa sanamu. Wanyonge wao kwa upande wao walikuwa hawajaelewa jambo hili, walikuwa wakizani na kufikiria kusema, wanapoona wale wenye nguvu wanapokula nyama ambazo zilikuwa zimetolewa sadaka kwa sanamu, wao wanasema akumbe mahali tulipotoka kwenye upagano na Ukristo kuna kuwa compatibility. Kwa nini hawa wakule vitu ambavyo vimetolewa kwa sanamu? Wenye nguvu hula nyama iliyotolewa dhabihu kwa sanamu kwa sababu wanajua kwamba sanamu haziwezi kuchafua chakula, na ndio maana walikuwa wanakula. Lakini wanyonge wakaamini kwamba tukila chakula kama na hii ambayo imetolewa kwa sanamu tutakuwa tumetenda dhambi. Kumbuka kwamba walikuwa wanatoka kule kwenye nchi ya mapagano, walikuwa wanaabudu sanamu nyingi. Nataka kujifunza kitu fulani hapa. Lakini wenye nguvu kupitia maarifa na mfano wao wanaweza kusababisha wanyonge kuanguka. Kwenye Wakorintho wa kwanza 8:10 Mungu anataka kutuambia nini kupitia hii barua ya Paulo? Hawa kwa sababu ya maarifa yao walikuwa kikwazo ama pierre d'achoppement kwa ajili ya wale ambao walikuwa bado wachanga. Kitu ambacho Mungu anataka sio kwamba maarifa yetu ipigane na watu wengine. Na Paulo sio kwamba anachukia maarifa, anachukia tu maarifa ambayo inaweza kuleta kiburi na kuleta mgawanyiko ndani ya kanisa. Maarifa tunayokuwa nayo tungaliweka pamoja kwa ajili ya kujenga kanisa, kwa ajili ya kuleta umoja na upendo. Kwa sababu ya upendo kwa ndugu yake, mwenye nguvu lazima ajizuie. Kulingana na Wakorintho wa kwanza 8:11-13. Mtu anapokuwa na upendo anamjua Mungu. Kwa sababu ya upendo anao kwa ajili ya Mungu, kwa utukufu wa Mungu na kwa kuwapenda wengine, anajinyima hata mambo mengine. Kuna mambo mengine hatujinyimi kwa sababu ni dhambi, lakini kwa sababu hatutaki kuwa vikwazo kwa wengine. Ni kile ndicho kinatakiwa kionekane kanisani mwetu. Wakristo wanapaswa kuweka upendo mbele ya maarifa, wakati maarifa yanaweza kuwa kikwazo kwa ndugu dhaifu. Mtazamaji na msikilizaji, ningalipenda nisome nukuu hii ya Kifaransa mahali ambapo Paulo anasema, Paul ne se condamne pas la connaissance en elle-même. Il s'oppose plutôt à une connaissance qui engendre l'orgueil et la division de l'Église. Les chrétiens sont appelés à pratiquer les renoncements par amour pour Christ et pour les autres. Mungu akusaidie sana. Maarifa unayokuwa nayo uitumikishe sio kwa kugawa kanisa, sio kwa kuwa na kiburi, badala yake ipate kutumika kwa ajili ya kuunganisha kanisa, kuleta upendo na umoja kanisani, na yote itendeke kwa utukufu wa Mungu. Ikiwa umebarikiwa na somo hili na unaamua maarifa unayokuwa nayo uiweke katika kazi ya Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, taomba pamoja na wewe. Asante Yesu Kristo kwa somo hili, limetufunza ya kwamba maarifa yetu, ujuzi wetu isiwe kikwazo kwa wengine, badala yake ilete upendo na umoja katika kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Ndugu, usikose kusubscribe, like na kushare katika group 7. Mungu akubariki.